Sema kwa TikTok ya kwamba kuna maofisa wa polisi wenye walienda kule kwa shamba langu, wakafanya nini? Wakaangalia shamba, wakapata ya kwamba indeed Roy hayuko kule Ndhiwa. Now, kuna kitu ingine tena Diana amesema, amemkashifu nani? Amemkashifu mtu mwingine mwenye sijia, anasema kwamba yeye ndiye aleta hizo story ya kwamba Roy yako Ndhiwa. Maneno mengi sana. Okay, so TikTokers, this is the thing. There was no policeman on my property yesterday or today. Hakuna polisi wenye wameenda kwa shamba yangu. Diana anawadanganya na mauongo. Hakuna hata kidogo. Okay? Another thing yenye amesema ni ya kwamba venye hao polisi walienda huko shambani, walihakikisha ya kwamba hakuna mfanyikazi wangu mwenye alipigwa. Nataka kuwakonfirmia ya kwamba hata hiyo ilikuwa uongo. Okay? Mfanyikazi wangu alikuwa ameumizwa, alienda akatibiwa, akaenda polisi akachukua OB. Mfanyikazi wangu ako na OB yenye alitoka nayo kule police station Ndhiwa. Okay? So Diana aongee vizuri, aambie TikTokers kenye kinaendelea. Kuna kitu. Thank you. Utachukua mic utaendelea. Huyo Muna alichonitumia, amenitumia ikiwa amenambia, hey, I think hakuna kitu amechonitumia guys. Ni wale ni, unajua attention seeker. Alinitumia kanambia, hey, I think whoever was Wajakoyas in live ni Roy. Confuse element. Olundi. Wewe, kuja hapa. Tumeshapata majibu yote hapa kwa recording. Unakuja kutuambia eti Wajakoya, si Wajakoya alikuwa na Wajakoya. Olundu Meru. Kuja hapa. Umetumwa na Kapunye. Umetumwa. Kichwa kama bakuli ya malisafi na kula ugali asubuhi na chicha. Ala, wewe una wazimu, dege dege wewe, poko poko, ah, distraction, umetumwa. Tumeshapata majibu yote kwa hii recording. Hii recording ni taiposti by the way, ili watu waweze kuidownload, kwa sababu mabloga hawezi kuipata yote. Mabloga wao wanaeka nusu nusu. Ukiyeta yote, ukiposti yote ndo inaenda vizuri. Ina dakika zaidi ya 22, 28 huko. Heti whoever ambaye alikuwa na Wajakoya, heti, hey, I think whoever was in Wajakoya's lives ni Roy. Olundi. Let DJ chukua mic. Oh, attention seekers. So guys, so that is it. Kenya nilikuwa nataka TikTokers wajue mbio mbio kabla sijaendelea ni ya kwamba they need to question Diana more. Diana anasema uongo mingi sana. Anaongea maneno, yani atafungua mic anaongea, na out of everything anaongea 80% ni uongo. Now, nataka niwaambie kitu cha ukweli. Wale watu wenye wamekaa na Diana kwa platform wanajua ya kwamba Diana anadanganya, lakini hawana ile confidence ya kumuliza Diana, hapa umesema ya kwamba ofisa walienda kwa shamba la Lady J wakapata Roy yuko, walitafuta wapi hapo kwa shamba? Walienda kwa nyumba yake, ama walienda kwa shule, ama walienda huko kwa river, ama walienda wapi wakamtafuta? Alisema wameenda nyumbani kwako na wakakuta mfanyakazi wako, ulisema alipigwa na hakupigwa, kwa walikuwa nyumbani kwako bila wewe kujua. Eh, now for you to search nyumbani kwangu lazima utakuwa na warrant, si ndio Boskan? Exactly. Sasa nani anapewa warrant kama si mimi? Unaelewa? Mfanyikazi wangu akiambiwa ya kwamba tunakuja kwako, tunakuja kwenye kufanya search, mfanyikazi wangu angeniambia kabla ya maafisa kufika. Angeshaniambia. Unaelewa? Mimi nimeongea na yeye leo, amesema hakuna hata mtu mmoja. Unajua tunaishi ndani kabisa. Huko hata polisi ili afike lazima uwe umempatia 25,000.
kama ni kidogo. Sini mwana umeda kujificha juu ya mlima, utafikia unataka kuishi na nani? Na ndege. Hapo sasa boska. Mimi nilienda nikajificha kabisa kutoka kwa binadamu, kwa sababu binadamu kama hawa ndio binadamu wenye wako hapa duniani kina Diana Ross jamani. Punyi na hizi mauongo zao. Mimi nilitoroka kwa binadamu. Hassan, huko ni mbali, huko penye tunaishi ni mbali. Hassan, huyu kapunye atuambie ya kwamba wapi evidence ya kwamba alikuwa huko na maofisa. Apeane hiyo evidence. Wenye wanakaa na Diana Ross kwa platform, anawabeba ujinga. I want to tell all those women sitting with Diana on the same platform. Right from kina Senje, Pandora used to be smart. Alikuanga anauliza maswali legit. Pandora rienda akawa kazuzu hata yeye. Ati Owiso, start asking the right questions. Okay? Anzeni kuuliza huyu mwanamke maswali zenye zitatusaidia kufikia ukweli. Huyo mama amekaa na nyinyi kwa platform, anawadanganya kutoka asubuhi mpaka jioni. Na hakuna mmoja wenyu hata anafungua mdomo amulize. Ai, ni aje umesha hapa ndio umepata information leo. Venye juzi alisema. Leo ndio umepata information. Ukishapata information, umesha search Kisumu, umesha search City Mortuary, umeshaenda Homa Bay, umeshaenda sijui Migori. Alikaa hapo anawaambia kwamba ameshaenda kwa hizo mochari zote. Ameambiwa tu ya kwamba brothake amepotea. Yeye ashatoroka akaenda kwa mochari kutafuta miili. So these people need to start asking Diana the right questions. Because at the end of the day, if something happens to Roy, Diana knows that mtu mwenye ataulizwa number one ni yeye. Kwa nini? Kwa sababu ame threaten Roy mara mingi. Okay? Now, yeah. Aya. Generali ukitaka mai kuna unaweka tu mkono juu nita mute. Aya, kuna kitu kenye Diana amefanya kenye nataka niwaelezee wadau. Diana amekuja TikTok akajaribu sana kuimplicate madui zake. Unaona? Anaangalia huyu anasema huyu naweza mfix hapa. Huyu naweza mfix hapa. Huyu anafanya kazi na huyu. Hawa ndio wametoroka na Roy. Oh bla bla bla. Huyu M, mara ni M, mara ni The Don, mara ni BK, mara ni Nyako, mara Nyako hajamtaja lately, mara ni Lady J. Lady J ndiye ametoroka na nani? Yani ni list ndefu, Diana inafaa umake mind.